Matokeo uchunguzi ya jamaa mmoja aliyefariki huko Kianjokoma yamewekwa wazi leo hii na mpasuaji Peter Ndegwa. We have found that he has injuries in the abdomen and the head, whereby he has some blood vessels in the abdomen has been ruptured and is bleeding inside. It's quite a lot of hematoma. Jamaa huyo mwenye umri wa miaka 40 alifariki kutokana na majeraha ya ndani, kichwani na tumboni mwake yaliyosababisha uvujaji wa damu. In the lead, the left side of the base of the skull is fractured and there is bleeding on top of the brain, especially at the behind both lobes, what you call the occipital lobes, and there is what you call increased intracranial pressure. Inasemekana kuwa jamaa huyo ni mmoja wa wale waliokamatwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano baada ya mauaji mandugu wawili wa Kianjokoma, na huenda alipata majeraha hayo wakati huo. Kupitia ile vita yote alipigwa na askari pale Kianjokoma wakati wa maandamano. Na sasa nimestuka sana kama askari pale Kianjokoma ndio walipiga njimi na hiyo mambo yote ndio imeleta hii kifo. Mimi nimestuka sana kama mkaanji wa Kianjokoma. Huyu kijana nakumbuka akiwa hai alikuwa anasema vile alikuwa ameumizwa na polisi. Hata media mingi sana zilimuonyesha. Lakini ajabu hakupata usaidizi wowote ili akaweza kwenda hospitali. Mamake mzazi anaeleza kuwa baada ya jamaa huyo kulalamikia maumivu kwa muda, walikwenda hospitalini ambapo walipewa dawa, lakini hali yake ikadorora hata zaidi na kupelekea kufariki kwake. Nikampeleka hospitali Kianjokoma. Akaangaliwa na daktari na ikawa akunywa hizo dawa zenye alikuwa amepewa. The following day Thursday, nikaona tu ameanza kutapika matapiko yenye ilikuwa current, ilikuwa na marangi. Ni hali ambayo imezua taharuki kizingatiwa hivi majuzi tukio kama hili lililohusisha mandugu wawili lilizua hali ya kukosa utulivu eneo hilo. Aidha, wote waliokamatwa wakati wa maandamano hayo wameshauriwa sasa kuzuru vituo vya afya na kufanywa ukaguzi kamili ili kubaini wapo walipata majeraha fiche au la. Mimi naomba waende hospitali, na kama mtu ako na shinda yote labda ni pesa ama nini, wacha njitokeze tunjue badala ya kupoteza maisha yake. Katika ile record tuko nayo kule Imuru, kuna waadhiriwa wengine ambao bado wanahitaji matibabu ya dharura. Serikali sasa inaomba kuingilia kati swala hili na kuona kuwa jamaa huyu amepata haki kwa kuwakamata wote walihusika, pamoja na kuharamikia fedha za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano. So mimi naomba serikali ifuatilie hii maneno na kuzuia ionekane maneno kama hii injini Kenya. Mimi nasikia machozi nikiwa hapa. Ni wakati wangu sasa wa kulilia serikali iingilie kati Embu County. Mimi nasikia nimechoka. Kundi moja la kutetea haki za kibinadamu huko Kianjokoma limeweka wazi kuwa zaidi ya malalamishi 20 dhidi ya polisi imeripotiwa, hususan waliokamatwa wakati wa maandamano dhidi ya mauaji mandugu wawili eneo hilo. Nikiripotia runinga Kak, mimi ni Faith Kaulu.